Moja kwa moja kutoka visiwa vya marashi ya karafu. Hii ni Island News kutoka Island TV tulionayo siku ya leo. Matokeo mengi katika skuli za magharibi A yanatokea kiasi ambacho hayatufurahishi kama wazazi. Kama tuhakikishe kwamba bima ya ajali inaweza kupatiwa kwa sababu kazi zenu hizi ni za hatari. Ahlan wa sahlan. Hujambo mtazamaji wa Island TV, karibu ukaribie katika Island News. Ni takriban dakika 45 tu kikuhabarisha juu ya habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Sanchari na kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Kumbuka taarifa hii unaweza kuungana nasi kwa kuitizama kupitia mitandao ya kijamii popote pale ulipoingia ukurasa wa Facebook na uandika Island TV, YouTube andika Island TV TZ. Vile vile tembelea page zetu za Instagram na Twitter kwa kuandika Island TV ili kuweza kuona mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuhabarisha kwa wakati. Na jina langu ni Rashid Ali. Moja kwa moja tuanzie na habari za kitaifa hapa visiwani Zanzibar. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, amewahakikishia wananchi wa wilaya Kaskazini B Unguja kuwa endapo atapata ridhaa ya kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atazitatua changamoto zinazowakabili pamoja na kuendeleza ahadi zilizowekwa na serikali ya awamu ya saba. Aziza Ali anatusimulia taarifa hiyo. Awali wakazi wa wilaya hiyo wakiwemo waendesha bodaboda, mamalishe, walinzi wa mahoteli na waanika madagaa wakamweleza changamoto zinazowakabili katika harakati zao za kujitafutia walao milo mitatu kwa siku, ambapo changamoto kubwa wakaelekezewa watumishi wa halmashauri wilayani humo. Basi kama hiyo tupe pesa tuondoke, tuna kazi nyingine za kufanya. Nikamwambia pesa pia sina, ndio mtaka sina. Kwani wewe una usani, una majirani ukenda kopa ukatupa sisi kuondoka? Nikawaambia mimi sina. Sababu kwa sababu huku na huku nikawapa 20,000. Ile 20,000 wakaniambia kwenye receipt yangu 10,000. Kwa hiyo ile 10,000 walikuwa wameingana ni nini mheshimiwa? Kwa hiyo sisi la mtoletu halmashauri wanatusokota. Kwa nakuja malishi mmoja anatoa shilingi 16,000 katika takataka tu. Bado na wasichana watatu natakiwa niwalipe wote shilingi 10,000, nikalipe kwenye afya. Kwa hiyo kero zetu bana, sisi tunakuwa tunapata hizi kazi, tunakuwa vibarua miaka nenda rudi. Serikali haijatunga mkono kipasavyo kuitambua serikali kama hii kazi, kwa sababu uondoi dagaa hapa mpaka ulipie halmashauri, uliondoi dagaa hapa mpaka upate kibali kupeleka sehemu nyingine. Kisha mgombea urais Dr. Hussein Mwinyi akatoa matumaini kwa wakazi hao. Lazima tuhakikishe kwamba bima ya ajali inaweza kupatiwa kwa sababu kazi zenu hizi ni za hatari. Kwa hivyo leo mmoja wenu akipata ajali, maana yake ni nini? Maana yake biashara imekwisha, hawezi kununua chombo kingine, na yeye mwenyewe kama kavunjika mguu kafanya hivi, kujitibu inakuwa shida. Yote hayo ni matatizo ambayo kwa pamoja mkiungana kama hivi serikali itaweza kukusaidia. Hawa wote wanaofanya biashara ya utalii hapa kwetu lazima wawajibike kwa wafanyakazi wao, iwe ninyi walinzi au wale wafanyakazi wengine. Haiwezekani iwe kwamba utalii unanufaisha wao, wananchi wa Tanzania wanabaki maskini. Hilo hatuwezi. Moja ya majukumu ya halmashauri zetu ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira bora ya kufanyia biashara. Hamwezi kuwa kazi yenu kwenda kukusanya kodi, lakini watu mazingira yao ya kudumu. Ziara hiyo ni mfululizo wa ziara za mgombea urais wa CCM kutana na makundi mbalimbali katika maeneo yao na kuwasikiliza changamoto zinazowakabili ili akipata ridhaa ya kuchaguliwa kuwa rais kuja kuzifanyia kazi. Aziza Ali, Island TV. Asante sana Aziza Ali kwa taarifa yako hiyo. Wakati hayo yakiendelea, huku vuguvugu la siasa likizidi kupamba moto, wakati takriban siku chache zikisalia kuingia katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28. Sasa mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo,
Maalim Seif Sharifu Hamad amewahakikishia wananchi wa Zanzibar kuwa endapo watampa ridhaa ya kuongoza serikali atahakikisha anainua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na kuibua ajira kwa vijana visiwani Zanzibar. Kuhakikisha kwamba mali zangu na mitano yangu hakuna kijana ambaye atakuwa ana kazi ya heshima na mamlaka kubwa kabisa. Sasa tunasema serikali yetu nataka tuwawezeshe vijana wa povi, sawa sawa, vijana tunataka tuwaletee vyombo vya kisasa. Vyombo vya kisasa ambavyo unaweza kwenda baharini kwa siku tatu siku nne, sawa sawa, ndani na mafriza, sawa sawa, ndani na mpaka iliyo televisheni, sawa sawa, huku wewe unangoja samaki na huku unaangalia nini? Televisheni yako. Ni mwendelezo wa kampeni za chama hicho ambazo zimefanyika katika eneo la Paje mkoa wa Kusini Unguja. Na tuendelee na habari za kitaifa. Wazazi na walezi wametakiwa kusimamia malezi ya watoto wao kwa na kuwahimiza katika elimu ili kudhibiti nidhamu ya wanafunzi kama njia ya kuimarisha sekta ya elimu hapa nchini. Aisha Juma anatusimulia taarifa hiyo. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa baraza la manispaa ya Magharibi A, Amur Ali Musa, alipokuwa akizungumza katika kikao maalumu na walimu, wanafunzi na kamati ya skuli ya msingi ya Ukombozi Welezo kufuatia vurugu zilizosababishwa na baadhi ya wanafunzi wa skuli hiyo. Kuna matokeo mengi katika skuli za Magharibi A yanatokea, kiasi ambacho hayatufurahishi kama wazazi, kama wasimamizi wa hii taaluma. Nichukulie mfano kama habari iliyotokea skuli ya Kianga ya watoto wa darasa la pili, ndani ya darasa yumo mwalimu, wamo wanafunzi 60, lakini wanafanya mambo ambayo hayastahiki. Kesi ya pili ni hii kesi ya skuli ya Welezo. Mwanafunzi anadiriki kwenda kuwaita vijana nje huko, mapanga, visu na mawe kufanya fujo. Sasa hivi si viashiria vizuri kwa watoto wetu, hususan ndani ya kipindi hichi tulichokuwa nacho ambacho kipindi tunasisitiza amani. Nitoe wito kwa wazazi kwamba watoto ni wetu, skuli ni zetu, nchi ni yetu, watoto wetu ndo taifa la kesho. Sasa tukiachana katika malezi kuona kwamba kila mmoja habusiki na la huyu, hatutengenezi taifa lililokuwa na mustakabali mwema. Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Asha Yusuf amesema pamoja na kuchukua jitihada za kuwashirikisha wazazi wa wanafunzi hao kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo, wazazi wameshindwa kutoa ushirikiano. Mjumbe yule mtoto alizungumza kwa mama yake, lakini pia kesi ile akaipeleka kwa mjumbe wa kamati wakati ilikuwa ni muda wa recess, na yule mzee yani mjumbe wa kamati alikuwa katika maeneo ya skuli kama tunavyoona. Nikambi usini kikali kwa nambia kumpani kwa wewe. Kira kumwelimisha nani akafutaka sabati mzuri mbaka. Basi na kwa nyumbani, nikirudi, kita nitambua. Nika kwa tenga langu kwa nwa kika pale juu pale. Kuna kama kijifuwa timbo kita pale. Kika pale mwana, mwekate ndo nasika jule wila mgongo. Na kwa sana nana. Ile kwa hile kubi hoka hile kuna mmoja kwa jantia kabari. Kwa hile kabari kwa mmoja ndo kukakue sasa. Kwa kukakue ni mmoja ndo kwa mkua hile kile mgongo. Kama vina pia kweza. Skuli ya Ukombozi Welezo ina wanafunzi 2130 wakiwemo wanawake 1665 na wanaume 1136, walimu 51 na madarasa 25. Aisha Juma, Island TV. Asante sana Aisha Juma kwa taarifa yako hiyo. Wakati tunaadhimisha wiki ya huduma kwa wateja wastaafu na wanachama wanaochangia michango yao, michango ya mafao katika mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, wamesema wameridhishwa na huduma mbalimbali zinazotolewa na watendaji wa mfuko huo. Mwanaisha Suleiman anasimulia taarifa hiyo.
Kwa maelezo hayo katika mwendelezo wa wiki ya huduma kwa wateja katika ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, wakati wakipatiwa huduma katika ofisi hizo, wanachama hao wameeleza kwamba wanaridhishwa na huduma wanazopatiwa na mfuko huo. Mapema mkurugenzi rasilimali watu wa ZSSF Ali Suleiman Ahmada akimwakilisha mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko huo Sabra Isa Machano ameeleza kuwa kila ifikapo tarehe za mwanzo wa mwezi wa 10 duniani kote husherekea wiki kwa huduma kwa wateja, ambapo mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF huadhimisha siku hiyo kwa viongozi wa juu wa taasisi hiyo kutoa huduma kwa wanachama wake. Aidha, mkurugenzi huyo amefahamisha kwamba taasisi yao inakusanya michango ya aina mbili, ikiwemo mchango wa hiari na mchango wa lazima, ambapo changamoto kubwa wanayoipata ni kutoka kwa taasisi binafsi kukiuka baadhi ya sheria zilizowekwa na mfuko huo. Wiki ya huduma kwa wateja huadhimishwa kila ifikapo mwanzo wa mwezi wa 10 kila mwaka duniani kote, ambapo mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF huadhimisha wiki hiyo kwa kutoa huduma kwa wateja wao pamoja na kuwapatia zawadi mbalimbali. Mwanaisha Suleiman, Island TV. Asante sana Mwanaisha Suleiman, bila shaka na sisi kama ni sehemu ya kutoa huduma kwa wateja, ni matumaini yetu kuwa wateja wetu tunafikia vizuri na wanaridhishwa na huduma ambazo tumekuwa tukiwapatia, zikiwemo habari pamoja na vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikielimisha, kuburudisha, lakini pia kuongoza njia sahihi. Na tunahitimisha habari za kitaifa. Wakazi wa Kinyasini wilaya Kaskazini B Unguja wamewaomba viongozi watakaoingia madarakani kutekeleza kwa vitendo ahadi walizoweka kwa wananchi katika mikutano yao ya kampeni. Lela Hamisi anahitimisha taarifa hiyo. Tunapenda atutekeleze, asiwe kwamba kama wengine wanaahidi hayatekelezi. Hiyo si itakuwa si sahihi. Tunataka sahihi ayatekeleze kitendo. Tutapofurahika sisi wananchi wa nchi nzima, sio baada fulani tu. Na isiwe na ubaguzi fulani bin fulani. Hakuna yoyote mwananchi wake tu. Ombi hilo wamelitoa wakati walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kwa nyakati tofauti katika moja ya ziara ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM ya kusikiliza changamoto zinazowakabili wananchi katika wilaya hiyo. Aidha, wananchi hao wamefahamisha kwamba changamoto kubwa inayowakabili wananchi wa eneo hilo ni kukosekana kwa soko la uhakika kwa ajili ya mamalishe, ambapo wamewaomba wagombea watakaopata madaraka kuwajengea miundombinu iliyorafiki kwao. Changamoto hiyo tunataka tujengewe ni soko sana. Na aje atujengee maisha yetu na sisi tusirike hapa kwa hili soko letu la Kaskazini. Tukipata hapa soko zuri, maendeleo yatakuwa mazuri. Tutagawa kijijini tena huko, tutakuwa hapa tunataka maendeleo tu kiujumla, yani labda soko hili nao lionekane na mtazamo mzuri. Na vitu kama huduma za choo kama nini iwepo na yenyewe liboreshwe, kwa sababu soko hili ni chafu. Maji ya taka ni tupa ovyo, halina maji, halina vyoo. Kwa hivyo serikali ikae itizame, ipangilie mipangilio hiyo, na si hivyo sasa hivi halafu maradhi ya mlipuko yatatokezea Kinyasini hii. Sambamba na hayo, wakawaomba wagombea hao kusimamia masuala ya ulipaji wa kodi kwa wafanya biashara wadogo wadogo, ili kulipa kodi kulingana na biashara zao. Wadogo wadogo, kama mfano kwenye kodi wanazotozwa inakuwa hazikizi, kutokana mfanyabiashara mdogo kama mtu mzee wangu mimi au mzee wa mwenzangu anakuwa anauza mandazi tu, anatozwa ushuru kwa mkubwa kidogo. Inaonekana na kutokana na hali ya uchumi sasa hivi ilivyo, mahitaji yalivyopanda, na kwa ushuru ni mkubwa. Kwa hiyo tunamuomba mheshimiwa swala hili, kama atapita alifanyie kazi sana. Lela Hamisi, Island TV. Taarifa ya Lela Hamisi imehitimisha habari za kitaifa siku ya leo. Turudi studio kwa matangazo mara baada ya kurejea. Ni wasaa kuangaza yale ambayo yamejiri kupitia habari za kimataifa. Wale studio kwa matangazo.